Februari umeibua sitofahamu katika kaunti ya Kilifi baada ya baadhi ya walimu kulalamikia mwenendo wa uongozi wa tawi la muungano huo. Walimu hao wanadai kuwa katibu wa KUPPET tawi la Kilifi amefunga ofisi za muungano kwa makusudi, hatua wanayosema kwamba inalenga kuwazuia baadhi ya wanachama kuwasilisha stakabadhi na kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Wakizungumza nje ya ofisi hizo mjini Kilifi, walimu hao wamesema hali hiyo inahujumu misingi ya wazi na demokrasia ndani ya muungano. Kutokana na hali hiyo, walimu hao wametishia kupeleka stakabadhi zao moja kwa moja katika makao makuu ya KUPPET jijini Nairobi iwapo ofisi ya tawi la Kilifi haitafunguliwa kwa haraka. Kwa upande wake, katibu wa KUPPET tawi la Kilifi Caleb Mogere amepuuza madai ya kuwepo kwa njama yoyote, akiwataka walimu kuwa watulivu. Mogere amesema kwamba kufungwa kwa ofisi kulitokana na sababu za kiutawala ambazo hangeweza kuzizuia, na akawahakikishia wanachama kuwa hakuna atakayenyimwa haki yake ya kushiriki katika uchaguzi. Tumekuwa kutoka hapa saa 2 mpaka sasa hivi tunaongea ni saa 12:30. Ofisi ya Kilifi KUPPET haijafunguliwa leo. Kwa hivyo tumeshinda hapa, tunashindwa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hii ofisi. Tunajua zote hizi labda ni njama za ES wa Kilifi ambazo wanataka kuselect ni aspirants ya kina nane au ni candidate gani ambao wanataka wapeleke nomination papers zao. Wengine wetu tumeomba nafasi shuleni ndio kesho tuweze kuwa kazini. But tumefika hapa, mimi mwenyewe nimefika hapa toka saa 3 asubuhi mpaka saa hii yaelekea kama saa 1, ofisi hazijafunguliwa. Cha kushangaza ni kwamba hakuna ujumbe wowote ambao ES wetu Bwana Mogere amepeana kwamba ofisi leo haitafunguliwa. Kuna channels nyingi sana ambazo kawaida tulitarajia angetumia, akapeana notice mapema ili watu wakajipanga. Watu wamefika hapa, tumekaa hapa the whole day, haonekani, hakuna notice yoyote, and it is a shame. Hatutarajii kwamba ofisi ya walimu, ofisi ya kutetea haki za walimu inaweza kuwa number 1 kuleta ghadhabu kwa walimu wa Kilifi.